Wekesa kwenye beats. Naja mbele zako Bwana, nikiomba Bwana wangu, nikiomba baraka, ubariki kanisa langu. Linaitwa RPC, Restoration, Restoration, Pentecostal Church. Kanisa la RPC, Restoration Pentecostal Church, lilianzishwa zaidi ya miaka 20 iliyopita. Kwa sasa liko chini ya mchungaji askofu Selfa Ayeta. Kanisa hili lina makanisa mengi: Mother Church Kakamega RPC, Athi River, Gikuni RPC, Dika RPC na makanisa mengine mengi. Ndugu yangu, dada yangu, mama yangu na baba yangu, rafiki, karibu katika kanisa hili la RPC ili Mungu akuwezeshe na arejeshe moyo wako, maana ni kanisa la urejesho. Kanisa la urejesho, kanisa la urejesho, ninawaombea wote, wote wenye nia njema. Ninaomba Mungu wangu, ninaomba baraka kwa hili kanisa letu, Mungu libariki. Wachungaji wa kanisa, pasta viongozi, wa Kristu wote, wabariki Mungu wangu. Kanisa la Gikuni liko chini ya mchungaji Pastor Andrew Otundo. La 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 la, na mwinjilisti Sheila. La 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 la. Karibuni wa Kristo wote katika kanisa la RPC urejesho. La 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 la. Wachungaji wa kanisa, wachungaji wa kanisa, viongozi wote, naombea Mungu awabariki. Wa Kristo wote, nawaombea Mungu awabariki milele na milele, milele na milele, milele na milele. Milele na milele, milele amina. Restoration, restoration, restoration.
restoration, Pentecostal church.